Wandugu kumbukeni kwamba siku tulimo ni za kanini, siku za mwisho waona uporaji wa mali uwaji wa kila aina. Kweli alama za kuja kwa Mwana Yesu zinazirika mahali popote. Yesu alisema kwamba wakati ule ni watani upendo utapoa, wandugu watasalitiana, ishara ya kurudi kwa Bwana. Wakati ule ni watani upendo utapoa, wandugu watasalitiana, ishara ya kurudi kwa Bwana. Kweli alama za kuja kwa Bwana Yesu zinazirika mahali popote. Kweli alama za kuja kwa Bwana Yesu zinazirika mahali popote. Iwe ni tayari siku hizi za harakisha, hata wengi wapendana sana. Kumbe wateka watu wengi sawa vile wakati wa Nuhu. Siku hizi za harakisha, hata wengi wapendana sana. Kumbe wateka watu wengi sawa vile wakati wa Nuhu. Kweli alama za kuja kwa Bwana Yesu zinazirika mahali popote. Kweli alama za kuja kwa Bwana Yesu zinazirika mahali popote. Yesu yuwaja mawinguni wandugu, macho yote itamuona. Walio mchoma kwa mkuki watamuona kwa ujio wake. Yuwaja mawinguni wandugu, macho yote itamuona. Walio mchoma kwa mkuki watamuona kwa ujio wake. Waliomkata wakati ule hata sasa wote watamtazama, wote watamtazama katika utukufu wake, mahali pa kukimbilia haitakuwepo wandugu. Katika utukufu wake, mahali pa kukimbilia haitakuwepo wandugu. Katika utukufu wake, mahali pa kukimbilia haitakuwepo wandugu. Yote iwe ni tayari, tafute ni maficho wakati ukingali sasa. Yote iwe ni tayari, tafute ni maficho wakati ukingali sasa. Tafute ni maficho wakati ukingali sasa. Tafute ni maficho wakati ukingali sasa.